أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال عز وجل: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. Jana tulizungumza kwamba mada yetu ambayo imetaguliwa katika darsa ya tafsiri ni kanuni za kijamii kwa mtazamo wa Qur'an. Na nikazungumza jana kwamba wataalamu na maulamai wote wakubaliana kwamba huu ulimwengu wote wahukumiwa na kanuni. Mwenyezi Mungu amekataa kuyapekesha mambo katika ulimwengu isipokuwa kupitia kanuni. Sawa ikiwa ni ulimwengu wa hayawani, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa anga, ulimwengu wa wote. Na ndio hizi elimu nikanena za sayansi, kazi yake ni kuzisoma kanuni ambazo zaendeshewa huu ulimwengu. Suala likaja: je, na hii jamii ya mwanadamu au kwa lugha yao huu uwanda wa historia nao uko na kanuni zinaupekesha? Kwa mfano nimesema katika maumbile, nataka tutafautishe, kuna kanuni aina mbili. Kuna kawanin tabiia, kanuni zinauhukumu nature, ulimwengu, sizo ninazozizungumza mimi leo. Tujua ukitaka mai yatokote mpaka ufikishe moto degree fulani. Ukitaka chuma kilainike lazima ukitie kwenye nini? Kwenye moto. Ukitaka ndege iruke lazima uipe mambo fulani ambayo itaweza kukwepa ile gravity ya nini? Ya ardhi. Hizi tunaziita ni kanuni za kimaumbile. Kiarabu zinaitwa al-qawaninu tabi'ia au al-qawaninu kaunia. Sasa na hii jamii ya wanadamu, je, ina kanuni zinauhukumu jamii hii? Haya ndio mazungumzo tutataka kuyazungumza. Na Qur'ani yasemaje? Katika suala hili huja wengine wakauliza suala. Niwaahidi jana kuna suala lazima tulijibu hapa. Kwani Qur'ani ni mahala pa kutarajiwa kujibu swali hili? Kwa sababu nimesema tunataka kujua mtazamo wa Qur'ani kuhusu je, jamii ya binadamu yahukumiwa na kanuni ama la? Na kama ya hukumiwa ni zipi hizo kanuni na zikoje? Twaitaka Qur'ani tujibu masuala haya. Sasa tuko kwenye tafsiri, sio? Sasa kuna mwenye kuuliza huja akauliza kwamba ni mahala pake kwenda kuulizwa Qur'ani. Niwafafanulie zaidi.
Na hapa nataka kufafanua mengi ambayo huwatatiza watu. Huyu mwenye kuuliza asema, Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kwa binadamu, lengo na shabaha ni kuwaongoza na kuleta mabadiliko katika maisha yao. Asema hivyo, na maneno yake ni kweli 100%. Nimesoma aya mbili, mimi nimenena shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani kazi yake nini? Hudan wabayinatin walfurqan. Kwa hivyo alquranu anatuambia ni kitabu hidayatin wa taghyirin wa laysa kitaba ulumin. Qur'ani si kitabu cha sayansi. Qur'ani si kitabu cha sayansi. Qur'ani si kitabu cha historia. Qur'ani si kitabu cha kueleza nahau. Qur'ani si kitabu cha balagha. Qur'ani nenda paka mwisho, si kitabu cha elimu, si kitabu cha madrasa ikia. Ni kitabu kimetewa watu kwa tabaka zao, mafilosofi wasokuwa mafilosofi, wanasayansi wasokuwa wanasayansi, tangu hamali mpaka profesa. Wote cha walenga wao hudan linnasi. Nasi. Si hudan lilulama. Si hudan lilfalasifa. Si hudan, nenda paka mwisho, ni hudan linnasi. Na katika suratul Baqara Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Dhalikal kitabu hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo Qur'ani aim yake, shabaha yake, alhadaful asasi, lengo la kimsingi kuteremshwa kitabu hiki ni hidayah. Kwa hivyo usende kwenye Qur'ani ukauliza kweli Qur'ani imezungumza mambo ya biology? Qur'ani hakikuja ni kitabu cha biology. Usiende ukawataka wengine ukwambia ustadi, lakini Mungu siasema katika kitabu hatukubakisha kitu? Naam, hakubakisha kitu. Firiji liko wapi? Sikumbuka nilikuwa nakumsikia Sheikh mmoja katika hawa walosilimu wakawa kutangaza Uislamu. Wana nia mzuri, lakini mimi nawaomba mantiki nyingine tusizitumie kwa sababu tutakwenda kuumbuliwa mwisho. Akanena mpaka friji liko kwenye Qur'an. Hakuna friji kwenye Qur'an. Akatuambia ya naru kuni bardan wa salama na hizo hizi lugha za zitandawili. Tumefahamiana. Hakuna friji kwenye Qur'an. Hakuna ndege kwenye Qur'an. Sio kanaambia ustadhi ndege imetajwa wapi kwenye Qur'ani? Qur'ani haikuja kuzungumza ndege. Qur'ani aendelea kunena haikuya ni badali ya akili ya mwanadamu. Qur'ani imekuya kumpa asichokiweza mwanadamu kukipata kwa akili yake. Nataka tufahamiane vizuri sana. Qur'ani haikuteremshwa kwamba wanadamu wawate kufikiri wala kuvumbua, wangoje kila kitu waambiwe na Mungu. Kitakuwa ni kitabu cha kutuzembesha. Kama ni kitabu kikuwa kitakuja kutujibu kila kitu. Mataka kutengeneza sambusa, takuwa ni mkate wa unga wa ngano na nyama muisage. La, haya mambo maweza kuyavumbua wenyewe. Qur'ani imekuja kuambia musoweza. Moja ni kujiekea mifumo ya maisha yenu, hamwezi. Tutasumbuka maisha yetu. Tutakwenda mashariki na magharibi. Mutabadilisha katiba, mukibadilisha. Kila mukibadilisha katiba, watu watazidi kuwa wizi. Kwa sababu hamuko tayari kwenda kwenye suluhisho. Nitaamalini, kila kwenye udiktekta wizi nkatiti. Kila kwenye demokrasia wizi. Hamu ya taamali mambo haya. Nyinyi tu angalia enzi za Kenya utanena afadhali wakati wa Moi kuliko wakati wa multi party. Ukitaka kupiga hesabu senti zije pao. Ukiwa una hawa tu watakunena sasa hivi hakujepo ya masala mbaya. Kama wale wenye hawa ya yeo wamekuwa senti nani nazitumi wao za county wao hawaoni huziwene na za CDF ndio zilioharibiwa. Hawazioni za county nani naziharibiwa. Ambao ni billions. Watakuwa milioni.
Sasa tukizungumza kwa hawa au mambo ya kupakana pakana mafuta, lakini tukiweka numbers juu ya table, leo mtu hamujui tabu, na Wakenya tabu yao ni hii, hamuwafuatilii mambo. Halafuatilieni tu muziangalie allowance za hawa wakubwa kwa mwezi, senti ngapi zimalizikao hapa katika Lamu County. Allowance tu, akenda kulala Pate una shilingi 1050, akenda kulala Mokowe una shilingi 1030, akenda kutembea Shela una shilingi 1040. Na kwetu imekuwa normal zitu hizi. Ukipiga calculation wewe kwa mwezi utaambiwa milioni 4, milioni 5, milioni 7, hizi zimekwenda za watu kwenda kulala. Na sasa utawaona wenye kwenda Malaysia, Singapore, atuenda kusoma demokrasia huko, wenye kwenda siyui nini. Ni mandhari, tule ni mandhari, tusilaumiane. Wala siteku wala umuhawa walioko, ha? Na wataka ukungia pia. Kwa sababu ni polisi, ni sera, ziko hivyo. Atakuwa wakati wa kampeni, atatudanganya, atatuambia mimi nataka kuondosha ubadhirifu wa senti. Sawa? Kama mimi niye niwaambie, mimi mkinitaua mimi kuwa imamu hapa Swafa, sitovaa tena majoho. Takuwa kama nyinyi, wala sitoketi kwenye kiti kutoa khutba, takuwa uketi hoko. Kwa hivyo utakuwa si imamu. Ututeza shere. Mimi mkinitaua mimi imamu hapa Swafa, kutakuwa na uhuru kila mtu kuswalisha. Sisi upenda lugha hizi za kuhadawa, sio? Lakini ukiadia utaambiwa alokupa ruhusa kuswalisha ni nani? Sio yalivyo hivi? Turudi kwenye mada. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu kimekuja kumpa mwanadamu asipopaweza yeye, sio kumpa mahala wezapo. Angalia Ayatullah Shahid Muhammad Baqir Sadr katika kueleza tofauti ya mfumo wa Kiislamu na ukomunisti na demokrasia, atoka na hii aya. Sitaki kuifasiri, tutatoa kwenye mada, nitaka kipande tu. Inna aradhna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardha wal-jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kuna suala katika elimu za kisiasa na za kijamii, katika philosophy za kisiasa, wote wakija uwanda hapa, wote wakubali katika jamii kuna tatizo. Lakini wajiuliza, asli ya tatizo la mwanadamu katika jamii nini? Mfumo wote wataka uanze hapo. Komunisti huja najibu kwamba tatizo ni hini, huyu kunena hiki nchangu, hiki nchangu. Komunisti katika theory zake za kifilosofi, za kisiasa, ni hii masala, hili shamba langu, hunu mwembe wangu, hizi senti zangu. Sasa huja kukapatikana venye nazo na wasokuwa nazo. Venye nyingi na venye katiti. Pamoja na kwamba nature ya miliki hazina ya kutosha watu wote. Wapija mfano, Said Muhammad Baqir Sadr katika kitabu chake Our Economy, ningekuomba ukisome. Atoa mfano, watie watu kwenye chumba sasa yao, kama hapa umetoka wana saumu mdai washishie kisasa. Tunda watu 10 wafungie ndani ya chumba. Batitie sinia, kuna mikate ya mofa mitatu. Watarajia nini huko ndani? Konde. Tumefahamiana? Kwa sababu wanaenda na walichonacho hakiwatoshi kufanya nini? Kuawanya, sio? Lakini watie watu 10 wanaenda kwenye chumba, watilie mikate ya mofa 100, bofla 100, nyama mbuzi wametindwa kama mbuzi 6, watilie, utaona kila mmoja inuka ule, ah, mimi ngoja kidogo ala unyoshonyosha maungo. Ama orongo. Tasikia mtu wankuliwa chakula tayari, atakwambia ni yao bana, ngoja kidogo. Lakini hala ile miaka mita, ile mikate mitatu, utafikiri imepijwa firimbi ya 100 mita. Sasa wasema wa komunisti, suluhisho nini? Ndiyo wakaja na hii fikra yao ya kisiasa na ya kiuchumi, ni ilghaul mulkiya alfardia, ni kuangusha umilikaji, zitu zote zimilikiwe na dola. Ndio ile fikra ya ujamaa. Ndio inaoitwa ishtirakia, sio? Kiingereza nafikiri ni socialism. Socialism imejengwa katika filosofi hii, almulkia lil umma walaysa lil fard. Umilikaji ni wa umma, jamii ndio inaumiliki. Hata nyumba uketio wewe si yako katika ukomunisti, lazima upokonywe. Ni ya nani? Ni ya umma.
lakini wakarudi wakawa watawala wote ndio wamiliki wa raia maskini. Kitu hakiingia kilini. Wakaja watu wa magharibi, western. Western kuna theory nyingi, lakini theory iliyokombea sana katika masuala ya tatizo la kijamii, wanazungumza kwamba ni kukosekana balance baina ya wasailul intaji na population ya binadamu. Uzalishaji na uzaaji hau balance. Moja iloita tatizo. Na ndio fikra ya kwanza ya kupanga uzazi intoka hapa. Wasema nature haina uwezo ya kushibisha na kukidhi mahitaji ya ukuaji wa binadamu unavyokuwa. So wana nadharia nyingi za kupambana na mambo haya. Moja ndio wakasema ni fikra ya watu kupanga nini? Uzazi. Ni fikra intoka hapa. Uislamu wasemaje kuhusu swala hili? Saidi Shahid asema Uislamu wajibu innahu kana dhaluman jahula. Wasema tatizo si kumiliki nature. Uislamu waamini nature ishibie, Sheikh. Bata sisi tulioko ukaongezeka population, na kama sisi tulioko leo, ardhi inao uwezo wa kutulisha na kutupa bila matatizo. Walillahi khazainu samawati wal ard. Nastaki kuzungumza kidini kighaibu kwamba Mungu unazo. Hata ukienda kwa calculation wahisabu tu leo matajiri Kenya wana senti ngapi? Tupo vizuri sana. Angaliani tu huu gatuzi tu tumeondeshwa, zilikuwa zikiliwa yu peke yake. Kila kaunti yao imekuwa huteremshiwa mabilioni ya pesa. Lau zitaavanywa kisawasawa, kutakuwa na tatizo? Lau zitapekwa kwenye huduma kisawasawa, kutakuwa na tatizo? Kila maskini atapata maisha yake. Sikuambi watu wote watakuwa matajiri, lakini watu wataishi. Kwa hivyo Saidi Shahidi asema tatizo haliko kwenye nature, wala tatizo haliko kwenye ukuaji wa population paka tuende tukafanye family plani. Tatizo liko kwenye su utauzie, ugawaji mbaya usokuwa na uadilifu. Ugawaji mbaya usokuwa na uadilifu umesababishwa nini? Na zitu ziwili kwa mwanadamu. Asema huyu mwanadamu ni hapa na hapa. Ni hapa na hapa. Injini ziko hapo. Pakiharibika hapa na hapa hakuna jamii. Na problemi ya mwanadamu ya hapa ni ujinga, hawezi kujua mfumo unaofaa, ndio ile jahula. Na problemi ya mwanadamu ya hapa ni akhlaqi, na hakuna inaweza kumlea kimaadili isipokuwa dini. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo tatizo la binadamu si mtu kuja kutuambia multiparty na haja kuleta mabadiliko. Yeye hapa kwake ni kama ule tulokuwa naye ama ni mwingine. Tupo vizuri sana. Ni jahulan au ni alima. Pili, hapa kwake zimetolewa akhlaq zenye matatizo. Na nikizungumza akhlaq, jamaa sizungumzi ule hutukana wazee wake, nazungumza ni mwaminifu, hana pupa la ulimwengu, hana hizo akhlaq za kijamii, hana tamaa, kutosheka na kichache akipatacho, ambao tabia mwanadamu kutosheka hatosheki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia lau kana libni adama wadiyan min dhahabin labtagha thania wala yamla ujaufa ibni adama illa turab. Lau mwanadamu alikuwa na nyangwa imeya dhahabu, basi atataka ya pili, na haliwezi kujaza tumbo la mwanadamu isipokuwa nini? Mtanga. Ndio utakuta aya ya maliza mwisho tatizo la mwanadamu yatuambia innahu kana dhuluman. Dhulmu ni uchafu wa kimaadili. Jahula ni ujinga wa kiakili wa kuweza kujua mfumo utakao kuendesha wewe. Kwa hivyo suluhisho la Uislamu likaja innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Kwanza aondoshe uchafu wa hapa. Pili, innama bu'ithtu muallima, ni kufundishe mfumo bora, sio kufundishe sayansi. Tupo vizuri sana. Sio mtume amekuja kufundisha watu biology au amekuja kufundisha watu, amekuja kuwapa mfumo. Tukua aya huwa alladhi ba'atha fil ummiina rasulan
ماذا يفعل؟ يتلو عليهم وتزكيا ريو مكارم الأخلاق ربو وإنما بعثت معلما ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال. Kwa hivyo mfumo wote unaotaka kuja kutatua matatizo ya kijamii kwa mwanadamu ukitoanda kwenye misingi hii miwili, kwenye tatizo la jahli ya mwanadamu na tatizo la dhulma ya mwanadamu, hakuna suluhisho litapatikana. Hakuna. Na Qur'ani imekuja kuleta suluhisho hili. Maana ya hidaya, Qur'ani imekuja kutuwetea mfumo wa kuongoza ni upi, na mfumo wa kuzilelea nafsi zetu ni upi. Ndio hizi swala tuswalio, weweza kuwa huelewi kwa nini Mwenyezi Mungu amekupangia nana utakao kutakabar, kuna siku utakuja kuliweka, kuna wakati utakuja kuweka pai lako la uso kwenye mtanga, kukufundisha kwamba wewe saa zote uwe na tawabu, saa zote uwe namna utakavyokuiona umekuwa mkubwa, namna jamaa watakao kukua mkuu mheshimiwa, majina yote utakayopewa wewe mwisho huya ukakiweka kitwa chako kitakatifu katika mahala paitwapo nini, ardhi. Namna utakavyokupigiwa saluti, namna utakavyokubusiwa mikono, mwisho na wewe utakuja mahali ufanye nini, uiname, ujue kwamba kuna aliyoko juu yangu. Zile swala tuswalio kila siku, pamoja na kwamba ni ibada na tutaka kuingia peponi, ni mfumo wa kimaadili wa kutulelea sisi tuwe katika nidhamu saa zote. Na ndio zikawa kila siku mara tano tutaka tufanye mambo haya. Ukitawadha, wajifundisha kujiswafisha. Kama unavyosimama kiooni ukaosha uso wako watawadha, ukaangalia mato yako yana matongo ama hayana, ukaangalia katika ngozi yako kuna kitu chochote chaweza kukuziwilia kusikilia mai ama hakuna, yataka hivyo hivyo uiangalie nafsi yako ina uchafu gani, ina matongo gani, ina mambo gani yamekuwa kama zifiniko kwenye nafsi yako haiwezi kuongoka. Ili tusingie katika sura tu Yasin, waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la, tusiwe ni hao. Sasa turudi kwenye suala letu. Huyu bwana atuambia, sasa ikiwa Qur'ani kimekuja ni kitabu cha hidayah, hakikuja kufundisha watu sayansi, bali hakikuja kumzembesha mwanadamu, kimempa asokiweza, kimemwatia ayawezawa yazengee mwenyewe. Ukitutupia swala hilo kwamba Qur'ani yasemaje kuhusu kanuni za kijamii, huoni walipeka suala mahali ambapo sipake? Sijui mmemuelewa. Ni kama kuiuliza Qur'ani yasemaje kuhusu kanuni za sayansi. Qur'ani takwambia la, mimi sikuwe. Na hata nikitaya, Qur'ani yatuambia, hata mukisikia maulama yukwambia kwenye hii aya Qur'ani ilitaja mambo ya kisayansi, kwenye hii aya Qur'ani ilitaja mambo kadhaa, ilitaja kwa kadiri tu ya kuthibitisha uhakikisho wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikutaja kwamba imekuja kwa lengo la nini? Yani Qur'ani ikiingia kwenye hizi elimu huingia mimbabil i'jaz. Yataka tu kukuonesha kwamba jamani ni mtume azungumza maneno ya kombe yake miaka 1400, kwa hivyo haya si yake, ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa kadiri ya kuthibitisha hili, siku ya kukusomesha wewe kama kitabu cha selebasi kimezowekwa. Anake ili musitatizike mukanambia ustadhi, lakini kwenye Qur'ani ziko baadhi ya nadharia za nini? Na sayansi zimezungumza. Nakubaliana na wewe. Qur'ani si kitabu cha historia, lakini Qur'ani imezungumza ziswa za historia. Nakubaliana na wewe, lakini hala nenda ukazisome, huzungumza kihistoria. Kihistoria kianda takwambia alitokea baba na mama, kiankuli wa fulani baba. Qur'ani inaweza kuandia kisa isikwambie kama ina lake nani tu. Wadhrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaa ahl, bana zuoni paka yao huzengia karya nini? Kwa sababu emu yake Qur'ani hataki kukutolea hadithi uyue Mombasa Malindi. Emu yake ataka kufundisha kanuni ijtimai,
Takuja hapa. Tupo vizuri sana. Ataka ile anaonao laqad kana fi qasasihim ibratun. Nyinyi mkifanya kama walivyofanya wao mtafanya nini nanyi? Mtaanguka. Aliwasha moto akanyosha mkono ulifanya nini? Ulimchoma. Ni kanuni ya kimaumbile ama si kanuni ya kimaumbile? Na hapa atakwambia balo watakushikana wakateta mwisho walipotea katika historia. Na nyinyi mtafika. Na hiyo ni kanuni ya nini? Ya kijamii. Sharti muhimu. Kanuni ya kijamii. Mkitojipanga, mkitokuwa wamoja, mkitoshikana, mtasahulika. Na Mungu hana time ya kunena Kiswahili abakie. Mungu ana time Uislamu ubakie, hata kama utabakia kwa kabila nyingine. Watu hudanganywa sana na hapa. Kwa basi, sisi lakini ndo uvaa kandu nno, haa, Mwenyezi Mungu hemtridhiki kandu zenu. Aweza kuleta machina uvaa nsambanyo waka uokoa Uislamu. Na nitakuja kuambia kanunul istibdal. Kanunul istibdal. Katika kanuni za kijamii ni kwamba mukitokuwa wakuwajibika, Mungu atawawata atashika wengine. Ndio ile yastabdil qauman ghairakum yuhibbunahu wa yuhibbuhum. Awapenda zaidi na wao wampenda. Ataachana na nyinyi. Waangalie ni Waarabu walikuwa kwenye kitu wako wapi sasa? Mkiani hata penseli hawaundi. Wamebaki na Al-Kaaba tu. Lakini ndege huundwa wa? Kandu wa vaazo huundwa wa? China. Hiyo kandu izungua utayona made in China. Tupo vizuri sana? Kofia huundwa wapi? China. Hubaki tu tukanena hizi likuwa kofia zetu ba. Sio? Ibn Rushdi alikuwa mvetu. Ibn Sina alikuwa? Ndole. Teketoni ilikuwa? Hindi ilikuwa? Kiti cha ubunge wa Lamu West ilikuwa? Tupo vizuri sana? Uniteka jamani. Ndio hii Mwenyezi Mungu akatuambia kad khalat min qablikum sunanu. Qur'ani huziita kanuni za kijamii kwa msamiati wa sunna. Nakuja kueleza. Kad kana kad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardh. Ndaini mukasome historia, usitoke kwa tembea kwa magua. Siru huna ni seirun akli, ni seirun fikri. Ndaini mukasome, mujiulize, kulikuwa na kabila fulani, na taifa fulani, mbona lilipotea? Na nyinyi pia mtapotea, ukiwa kama wao. Fasiru fil ardi, fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Hatha bayanun linnas, wahudan, wa mauizatun lilmuttaqin. Narudi tena kwenye swali langu. Qur'ani si kitabu cha elimu. Kulipeleka suala la kwamba Qur'ani itufundishe kanuni za kijamii, huoni tulipeleka suala mahali ambapo sipake? Nafikiri mmenielewa, nimejaribu kwa uwezo wangu kuyafafanua haya mambo. Sasa hizi mada za kielimu. Jawabu sasa. Alijibu suala hili Ayatullah As-Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr. Mwenyezi Mungu amrahamu. Na jawabu lake lataka utulivu kidogo, sababu yeye mwenyewe ni mzito na akizungumza huzungumza kwa uzito. Huyo awaambia waliouliza swala hili, mimi niko na nyinyi 100%. Kweli nakubaliana na nyinyi kwamba Qur'ani si kitabu cha elimu, ni kitabu kimeletwa kutuongoza na kutuletea mabadiliko. Hayo mnayoyanena hakuna tatizo hata moja. Lakini mabadiliko yana nyuso ngapi? Mbili. Natumia maneno kimajazi jamani, ni msinikote makosa. Kuna uso wa kimungu, kuna na uso wa kibinadamu. Katika uso wake wa kimungu Qur'ani haihusiani na kanuni za kijamii. Ni kweli katika kulipeka swala hilo itakuwa kupoteza wakati. Katika uso wake wa kibinadamu lahusiana na binadamu na lahusiana na jamii, na lazima kuwe na kanuni za nini? Za kijamii. Mfano, walillahi almathalul a'la.
Wa Kenya tulipigana miaka mingi wakati wa Moi kubadilisha katiba. Safari ndefu na tukalipa thamani kubwa. Paka tukafika Bomas, sio? Tukaenda, tukatoka na katiba ya Bomas ikakataliwa, ikaenda ikafanywa hulaswa ikawa ile ya wako, sio? Ikaletwa kwa referendum ikafanya nini? Ikakataliwa paka tukafika hii ya ugatuzi. Napiga mfano nisikotiwe maneno makosa. Hii katiba ya ugatuzi kama katiba, kama fikra, si mbaya. Kama katiba, kama fikra, kama maandishi na wino yaliyoko ndani ya ile nini? Yaliyoko yale makaratasi. Wengi katika wasomi, si mimi, mimi si mtaalamu wa kikanuni wa kuweza kujua mambo haya. Na ndio siku watu walipokuja kuniuliza mimi, ustadhi wewe watuambia tupige yes ama tupige no, kaambia waambia watu yes ama no, ni ayuao yeye yale yaliyoko nda yes ama nda no. Watu wakafanya, wakaona stizai kubwa kukiri. Si mtaalamu mimi wa kikanuni cha. Ikiwa wale walioipigia debe yes leo hunena katiba haifai, walikuwa watarejea na mimi yone hunena nani? Sio? Lakini pale mkiwa na hamasa nyinyi watakosa dito. Oh bwana, toan simamo bwana ustadhi. Sheikh hazitolewi hivyo. Hatuendi kwa Manchester wala na Arsenal. Almuhim, wataalamu wanena katiba bil jumla, ingawa si 100%, inao mambo mazuri ndani. Moja ni haya mambo ya ugatuzi. Ni mazuri ama ni maovu? Kama maandishi yaliyoko kwenye kitabu, lakini kama practical ya tendo la mwanadamu, ni zuri? Umenielewa vizuri sana? Kuiangalia kanuni ikiwa katika karatasi ni tofauti na kuiangalia kanuni ikiwa katika kitendo cha mwanadamu anavyoitekeleza. Ni nyuso ngapi? Mbili. Na Qur'ani iko hivyo. Qur'ani ukiangalia katika uso wake kwamba ni wahi watoka kwa Mwenyezi Mungu. Tupo? Ni wahi watoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Madhumuni yaliyomo ndani ya Qur'ani ni maneno ya nani? Hundo unaokusudia alwajhur rabbani, uso wa Mungu. Haihusiani na kanuni za nini? Za kijamii. Bali iko juu ya kanuni za kijamii. Na moja katika kanuni za kijamii ni kwamba kuzungumza Kiarabu cha ufasaha yataka mtu ameweza kwenda kusoma. Aloileta hii Qur'ani hakusoma, kinyume na kanuni. Umenielewa? Ukiangalia Qur'ani upande wa kimungu haihusiani na kanuni za kijamii, bali imekiuka kanuni za nini? Za kijamii. Kwa ila mtumi tukimuanalyze kama mwanadamu ambaye hajui kusoma wala kuandika, hana uwezo wa kuleta kitabu kimaumbile na kikanuni, hawezi kuleta kitabu kama kile. Hapa ndipo hakuna kanuni za kijamii. Lakini tukirudi tukikiangalia Qur'ani kitabu mfano, ndani kina mafundisho Waislamu walitaka wasimamishe dola. Wakisimamisha dola itembee kwa misingi hini. Tukaja kwenye practical sasa walivyopekesha Waislamu. Tupo vizuri? Khalifa wa kwanza, dola ya mtume ilivyopelekwa, dola ya khulafai ilivyopelekwa. Pale twaangalia nasi za Qur'ani lakini zikiwa practical katika matendo ya nani? Pale kuna kanuni za nini? Za kijamii. Mfano, Mungu akitaka kuiteremsha aya wa man lam yahkum bima anzalallah fa hulaika humul kafirun, ataiteremsha kataani nyute. Aya itateremka ama haiteremki? Lakini mimi na wewe tukitaka hii aya ifanye kazi, wakiiza watu itafanya? Sijui tupo vizuri sana. Mungu akitaka kuteremsha aqimu salata, simamishani swala, kuna cha kumzibia Mungu kuileta hii katiba? Hakuna. Kuna kanuni za kijamii zitamhukumu? Hakuna. Lakini kuwafanya watu misikitini wayae. Tupo? Simpaka watu wakubali? Simpaka tuwapige pige matablighi na nini, sio tunaona yao?
tuwabembeleze bembeleze, tuwavute vute, tuwafanye gadha, mpaka tuwayaze msikitini. Yani ukitaka kuswaliwa ni lazima ufuate kanuni za kijamii. Lakini ukitaka swala iwe ni wajibu, si lazima kufuata kanuni za kijamii. Na hapa sisi ndio tunapopotea. Pale leo wakwambia Uislamu taka uhukumu ulimwenguni. Yeye huona mujarad wa kusoma wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Meza kusimamisha dola ya Kiislamu. Haisimami, itasimama pale kwenye Qur'ani imeandikwa tu kwa wino. Tupo. Lakini kusimama dola ground ni lazima mimi wewe tufanye nini? Tukubali. Angalia mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika zita za Badri alikuwa na watu 300 na ngapi? Na 13. Pale ndio walikuwa Waislamu wote, bakia wawili watatu muhini na wanawake na zijana. Amwambia Mwenyezi Mungu Allahumma, ewe Mola, intuhlik hadhihi al-isaba, ukikiangamiza leo kikundi hiki cha watu 313, falan tu'bada, hakuna tena Uislamu. Mtume amwambia Mungu, si mimi, amwambia hakuna tena, sio hakuna tena Qur'ani. Qur'ani iko, lakini wewe kutekeleza Qur'ani ni hawa tu na hawa yaunda wengine wakenda hawa nani mwingine? Hakuna. Sasa Saidi Shahidi asema tukisoma Qur'ani kama wahi wa Mungu, hakuna kanuni za kijamii. Tukisoma Qur'ani kama movement za Waislamu walivyokuwa wakiipekesha, lazima tutakuta kanuni za kijamii. Mfano, zisome zita za Uhud mathalan katika Qur'ani zimezungumzwa vipi? Angalia ni mtume anavyozitumia kanuni. Mtume amekwenda katika uwanda wa Uhud. Strategical ameusoma ule uwanda kijeshi, kwa strategy za kijeshi. Ameona kuna problem kubwa kwa mtu alozidiwa namba. Sababu lazima ukiweka strategy yako uweke kulingana na zile wanazoziita weaknesses zako na nikatil quwa zako. Sasa mtumi katika weakness aliyokuwa nazo katika kupanga jeshi lake, wao ni aqallu adada, idadi nini? Ni charge. Wale ni idadi nini? Ni nyingi. Uwanda ni mkubwa. Kwa maana tukipigana kuna uwezekano wale kugawanya zikosi kadhaa, wengine wakatuzunguka kwa nyuma. Sisi hatuna namba ya kugawanya zikosi hizo kuwazunguka kwa nyuma. Kwa hivyo akatagua mahala, akaenda akasimama hapa zungukiki kwa nyuma. Kwanza hakunena mmemwatia Allah. Hiyo mando atuonesha vipi anavyozitumia kanuni za kijeshi ambazo ni kanuni ijtimaiya. Haitoshi. Baada ya kwenda kusimama mahala, ajua hatuwezi kuzunguka kwa nyuma, akaona kuna looping moja. Kuna jabali lawezwa kuzunguka kwa nyuma, hususan akizingatia kuna nikatil quwa kule. Kuna nguvu kule, kuna mtu huitwa Khalid ibn al-Walid. Ni komanda mwingine, ukiweko katika zita sharti umpige hisabu zake mbali. Tumia memuona, kuna nani kule? Kuna Khalid ibn al-Walid. Akasema Khalid hii ataiona. Kuna utoto atauona na atakuwa kutumaliza. Akatukua, kutukua nkatiti lakini ambua 10 au 20. Nyinyi ketini hapa yula mlima, musishuke kwenye mlima huu. Mukituona huwawa, hutingwa, hukatwa kafwa, mukituona tumeshinda, mlitoke yalo paka mimi niwaambie fanya nini? Shukani. Kupa jama nini? Paka ketu. Kukianda zita, Khalid akavundika moyo. Akaiona gapu shafanywa nini? Shozi. Zita zikashinda. Takamujue zita za Uhud Waislamu walishinda. Sivyo inavyosemekana kwamba tulishindwa. Ha, tulishinda. Baada ya kushinda, wale wakaanza, si tushashinda? Si kuna uwezekano bana, kwa nketi hapa tufanya nini? Hawa kushalao watazunguka ile kwa huku, watakuwa nini? Kukaanza mgongano, kukuvunda maamuzi ya uongozi. Wakateremka. Walipoteremka, ikabadilika hisabu zote, mshindi akawa mshindi wa sasa nani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyaeleza maneno haya, wakati umemalizikia nataka niwasomee hizi aya. Awaambia Waislamu ukenda katika suratu Ali Imran, ametumia neno
kwamba siku ya Badri mulishinda, leo umeshindwa. Kwanza nitaka kuwapa kanuni ya kijamii. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hivyo ndivyo maisha, siku yako, siku utapata, siku utafanywa nini? Utapata. Hivyo life. Hivi ndivyo jamii. Hakuna patao siku zote. Leo ukipigwa tego, ukianguka, vumilia. Nena alhamdulillah. Kwa sababu kwa kadiri wewe unavyosherehekea umeshinda, kuna mwingine hulia amefanya nini? Ameshindwa. Hiyo ndo kanuni. Watu wengine usahau mambo haya, ha? Sharti ukubali kwamba kuna siku yaumun laka wa yaumun alaika. Na si maana ya kushindana kizita tu. Katika maisha yako yote, katika business, katika nini, pija hisabu hiyo kwamba kuna siku nitapata, nitantia kisawa sawa, kuna na siku tapata. Utafanya biashara, wewe huweta mali, utia faida, utengeza mamilioni ya senti, pasku moya, kumetokea hasara, meli imezama. Nini? Nena alhamdulillah, imepotea milioni moya, wewe ushatengeza 10 katika biashara hiyo. Utaona sisi usahau, yaumun laka wa yaumun alaika. Ndio, watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Akaendelea Mwenyezi Mungu akamwambia, sikilizani anavyoasis kanuni hizi. Awambia in yamsaskum qarhun. Wallahi takatufundisha kwenye Qur'ani, ndugu zangu, Qur'ani yataka mambo mingi, na wakati tuketio kuzungumza hatutoshi. Hebu jiweke wewe kama komanda mkubwa, jiweke wewe mahala pa mtumi, sikwambii jifanye mtumi, elewa? Jiweke wewe siku ile ndio waongoza kile kikosi. Umetoa mafundisho, hawakuyafuata, meshindwa. Na uwawa ami yako, komando mkubwa, kumpoteza Hamza ilikuwa ni hasara kubwa. Hala tarajia sasa kikosi kimekuwa kuketi mbele yako, muko katika hali ya ushindi, utakuwaje? Mbavu, nyote mbatu wana, mezidani, mbele ndo sababu zote. Lakini angala Mwenyezi Mungu kuanda, akianda hakuanda, nyinyi ndo umesababisha kushindwa. Ameanda kwambia, haa, tartibuni, hivi ndivyo nini? Ndivyo maisha. Kupo vizuri sana, watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Kuna siku tutapata, kuna siku tutafanya nini? Tutapatwa. Kisha asisi kanuni ya pili awambia, in yamsaskum karhun faqad massa al-qauma karhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Ikiwa nyinyi yote limewachoma kushindwa, limewachoma kuuawa baadhi ya watu wenu, kumbukani na Badri wao liliwachoma pia kushindwa. Tupo vizuri sana. Balance. Usilisome la leo kwa zipimo za leo tu. Waweza ukilisoma la leo kwa zipimo za leo ukatoka wewe umeshindwa. Ukilisoma la leo kwa zipimo la msururu wa miaka wewe umeshinda. Sijui unaelewana vizuri sana? Kwa watu wasomao elimu za kijamii haya mambo watayafahamu vizuri sana. Aendelea Mwenyezi Mungu. Awaambia haya. Yuzi tulishindwa na siku ile tulivashinda. Sasa don't fanye postmortem tulishindaje. Tulishindwa kwa sababu mulikataa kusikiza amri za nani? Za Mtume. Tafadhalini sasa Mwenyezi Mungu awaambia kuanzia leo ikitoka amri ya Mtume ifuate. Ikiwa mutaendelea Mtume kutoa amri mukizipika huku mukizipeka huku, mujue nyinyi mtakwenda atakuwa watu wengine. Kanuni nyingine hawaike istibdali sasa. Awambia in lam tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadhurruhu shay'a. Ala musipige hisabu Arabu wote wametoka kwenye Uislamu, Mungu zuriki toka ninyote. Upo vizuri sana. Awapa warning sasa, yastabdil qauman ghayrakum wa la tadhurruhu shay'a ala wa huwa ala kulli shay'in wa wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'imin dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Sasa angalia, hii ni aya za Qur'ani, nataka muwe chonjo sana. Pahala nataka pomi. Hizi aya nazisoma ni za Qur'ani.
Ukiziangalia aya hizi kama wahi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu hazina alaka na kanuni za nini? Za kijamii. Lakini ukiziangalia aya hizi ukawaweka maswahaba mbele zako katika zita za Uhud waona historia na nini? Na jamii na ndani Mwenyezi Mungu azipitisha kanuni za nini? Za kijamii. Kwa hivyo Qur'ani kama kitabu cha uongozi ukikitizama kama wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu hakihusiani na mambo ya kanuni na nini? Za kijamii. Ukikitizama kama utekelezaji wa mabadiliko katika ground kinahusiana na kanuni za kijamii. Na sisi tutazisoma aya ambazo zina uhusiano na utekelezaji wa kimaisha ya Waislamu ili tupate kuzijua kanuni za kijamii ambazo zaweza kutusaidia. Mwenyezi Mungu ataka mabadiliko yafanywe na Qur'ani kupitia kwa binadamu kupitia kanuni za kijamii. Na ndipo akawaambia tokani, inukani, endani mkapigane jihadi, yeye atawapa ushindi kupitia jihadi. Sivyo walivyotaka Banu Israila walipomwambia Nabii Allah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Nenda wewe na Mola wako. Nimemaliza kwa leo kulijibu hili swala, kesho nitafungua kifungu kingine katika mada hii. Kuna maswali mengi nimeulizwa, nitajibu moja fupi. Swali lenyewe la nena, hii aya inenayo poleni, no? Inenayo wa minan nasi inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan 'alayhi haqqan fi tawrati wal injil wal qur'an. Iko katika surah at-tauba. Imewateremkia nani? Auliza swali la kwanza. Pili, je, sisi tunaoishi leo aya hii inaweza kutupa muongozo gani katika maisha yetu hasa ya kisiasa? Aya hii imewateremkia Ansar. Wengi katika mufasirina yanena mtume alipokuwa huzengea mahala pa kwenda Maka haimtaki tena, amekwenda Taifa, ametolewa, akaenda akakutana na Ansar katika ile inaoitwa Bay'atul Aqaba. Katika sera kuna Bay'atul Aqaba al-ula na Bay'atul Aqaba al-thania. Wakaweka agreement kwamba mimi naguria kwenu, mtanilinda, mtanihami. Mwenyezi Mungu watu wale aliwasifu kwa aya hii, kile kikundi kilichojitolea kumuhami mtume, akanena hawa ndio wale walizizanya nafsi zao kumpa nani? Mtume. Ama swala la pili litasaidia gani kwenye siasa? Kwa ufupi nimenena siku nyingi, sisi katika siasa mahala tunapokosa kukimbilia kubadilisha kitwa. Kuna kitwa, kuna na mwili, kuna na tabaka ya katikati, wale wanaomhold yule kiongozi. Wale hatubadilishi. Wale wale walikuweko katika ile miaka 15 leo waituka nao, ndio walikuweko safu ya mbele katika ile miaka 15, ndio wale wale wako katika leo katika huo uongozi mpya. Sasa moyo wao badilika. Wale tabaka ni washikao wale wana siasa wale, wakamwambia sisi ndio twenye kura, wewe huwezi kuingia Mkomani mpaka umuone Ustadh Idarusi. Unaona? Huwezi kuingia Kashmiri mpaka umuone takutaya watu Maina, watu ambao Ustadh Alumar Kombo. Huwezi kuingia hiyo. Hawa hakiwapati kipeo chochote cha mabadiliko, ha? Huja akabadilishwa mtu kisha sura waloerevu watu hawa. Ukitoka kukwambia nyaka 15 tulipata nini, na wao ndio walikuwa katika CDF, na wao ndio walikuwa advisor, na wao ndio walikuwa kila kitu. Kama wao wameitwa ni maasumina. Sasa hii aya yatufundisha kwamba mtumi peke yake hakuweza kufanya kazi paka alipopata krimu ya watu waliojitolea wakamwambia sisi tutakuhami, ikawa ndio ile tabaka ya kumtunda mtumi. Je, tabaka hii tunayo sisi? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.